Kuamini
utaki, Yesu ajaporudi utamlilia nani? Kilia, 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 utamlilia nani? Parapanda likipigwa, utamlilia nani? Yesu ajaporudi utamlilia nani? Barakumu likipigwa, utamlilia nani? Jehanamu Ndipo akaja meneja, ukamuruka mwalimu, mfanya biashara.
Tuseme mwawa busara kupatikana kwa Mungu. Tupu leo utulie dada, ngoja mpango wa Mungu we dada, jina papara lifutwe we dada msimamo, jina papara lifutwe we dada msimamo. Tabia uliyoanza kwa hakika siyo nzuri, imesha kuharibia sifa kila upitapo. Maana haikufai dada uliyeokoka, maana haikufai dada uliyeokoka. Tabia uliyoanza kwa hakika siyo nzuri, imesha kuharibia sifa kila upitapo. Maana haikufai dada uliyeokoka.